hii tanzania nchi ya ajabu sana yaani eti wachungaji maprofeti na makoani wanaenda kumwambia upendo mkone aombe msamaha kwa ajili kwa ya maana pale akuja kuniimbia mimi alikuja kuwaimbia wale wamama ambao walikuwa pale wanapokea mchele alikuja pale kuwaimbia wale sio kuniimbia mimi kaletwa pale kwa ajili ya kuwaimbia wale ambao wenye shida mnataka kuniambia kwamba hawa watu ambao walikuwa hapa wenye shida make pale kulikuwa kuna watu wote kulikuwa kuna wapagani kulikuwa kuna wakristo kulikuwa kuna waislamu kulikuwa kuna dini zote wamekuja wamekuja kuelezea shida zao na mimi anawaimbia wale sio mimi. mimi tu sitaki kufanya kuwa mchungaji wala sitaki kuwa nabii wala sitaki kuwa nani lakini katika nyinyi wote wote makuani sijui manabii sijui nani hakuna anaenigusa mimi basi po hiyo yani sijui manabii s makuani suju nani hakuna anayenigusa yani hakuna hata kwa hataani hakuna mtu ambae mi nikisema nisimame hakuna mtu wakunisimamisha hakuna mtu kunishika yaani nikisema mimi nisimame leo hii hakuna wakunishika alafu sasa mimi nilishasema mimi waumini wangu hawawezi kuja ku, kupata neno peke yake bila kula yaani mimi mwumini wangu akija sehemu na ufanyia ibada sehemu tunayotoa huduma kwanza sio ibada ni huduma hawezi kuondoka na njaa unafika kwanza sehemu yetu kufanyia ibada unakula pilau unakula wali unaondoka pale umekunywa vinywaji umefurahia sehemu za ibada sio ajili ya ku Uh, kwenda kupeana tu neno bila mkate mimi ukija kanisa, sio kanisani kwanza sio kanisa mimi siwezi kusema kanisa sehemu ya kufanyia huduma tutapeana mitaji tutasimamiana kwenye biashara tutapeana moyo sio kupeana hofu ya kwenda kuzimu hatuko huko sisi tutaenda kupeana moyo kuhusiana na mambo yanayoendelea watu wanakosa watu wanakufa kwa njaa watu wanakufa hawana hela za kulipia mahospitali watu wanakufa kwa sababu ya magonjwa nyie mmekazana mnasema lo, nani siu upendo mkone aombe aombe msamaha what is that means embo wa mkeni kuishi maisha ya kizamani acheni kuenda kwenye imani za kishirikina mna imani za kishirikina yani kinachonishangaza mpaka nyinyi eti mna imani alafu mnajiita viongozi alafu mna imani za kishirikina kwa sababu uwezo kawa kiongozi alafu unaamini masuala ya kifrimasoni na amini, nini, uchawi hao ni mambo ya kijinga ya kipumbavu na kwanza hayapo masuala ya uchawi na ufrimaso hayapo acheni kuwapa watu hofu alafu by the way uh, sitaki kuatisha mkijifanya kama nyinyi ni wema sana mnaijua sana bibilia mtu yoyote ambaye atataka kusimama na mimi tuizungumzie bibilia labda ni kuonyeshe nani we? god love jacob mwakibete najua uh, maprofeti wachungaji mnajua hiki ni, ni kibali cha nini ni, ni nini nimesoma elfu mbili na kumi na sita mpaka elfu mbili na kumi na nane nimesoma bibilia naijua vizuri naijua vizuri zaidi unavofikiria kwaio unapojifanya mema unapojifanya wewe ni, ni mungu unatakiwa ujue unaedili naye biblia naijua na nimesoma na ukisoma na ukiachana na kusoma ukiachana na kusoma tu vieti ninavyo na ninajua na nnachokifanya mimi nipo kwa ajili ya kutoa huduma nitasaidia nitasaidia wajane nitasaidia yatima kama nyinyi hamwezi kuwasaidia niacheni mimi nitasimamia wajane yatima watu wasiojiweza lakini pia nitasimamia watu kuishi maisha mazuri hatujaja duniani kuteseka wala hatujaja duniani kuja kuishi maisha ya kwa, kwa sababu tu wana sinaambiaje <coughs> au niwache kwa hiyo mnatakiwa mjue kwamba mimi na nimesoma 2016 mpaka 2018 nimesoma Biblia na diploma ya Biblia uwezo ukaniambia kitu kwa hiyo kila kitu ninachokifanya nakijua na ninaelewa nini nafanya subirini tuzindue huduma yetu bado hata tujazundua huduma mnaanza vita it means mmeniogopa mpaka hapo mnaniofia amtakiwa kuniofia bana <laughs> bili mtoto mdogo tu avu mtoto wa miaka 28 na nane nawasumbua kichwa kiasi hiki kweli